vipi? Na sisi sio wafungwa. Lakini Yesu akawaambia, yoyote ambaye anatenda dhambi ni mfungwa wa dhambi. Sasa wewe kama unatenda dhambi, wewe ni mfungwa. Lakini ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na hii leo ningependa kukuambia, kukombolewa ni rahisi. Ni kama kumeza mate, ni kama kutembea tu, ni kama kuongea tu. Yani ni rahisi sana kuweza kukombolewa. Ni kukubali kuwa Yesu Kristo alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na maandiko. Na ukikubali hiyo, basi unakuwa kiumbe kipya. Na labda hii ndio message, message yako ya mwisho ambayo utawaisikia. Labda haujui kwa nini Mungu ametuleta hapa, ili tuweze kuzungumza na wewe, ili wewe uweze kusikia huu kweli, ili siku moja ile utasimama siku ya kiyama, umesimama ana kwa ana na Mungu, akuulize kwa nini haukukombolewa. Hautaanza kusema, Mungu sijawahi sikia habari njema. Hii leo umesikia habari njema. Hii leo umesikia kwa masikio yako ya kwamba Yesu alifanya hivi akukomboe. Sasa hautakuwa na excuse. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako. Ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Nikuambie ndugu yangu, hakuna kitu unaweza ukafanya kingine uweze kukombolewa, ni kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Dini haiwezi ikakukomboa. Hawezi ukakombolewa na mazuri yako, hawezi ukakombolewa na kutenda mambo mazuri, hawezi kombolewa na chochote, kwa sababu ni mmoja tu ambaye alikuja ulimwenguni na akaishi maisha yake mazuri na akafa na akafufuka. Hakuna mtu mwingine yoyote. Musa hajawahi fufuka. Elijah hajawahi fufuka. Petro hajawahi fufuka. Ni Yesu peke yake. Wanasema Yesu ni nabii. Ni kweli alikuwa nabii mkuu, na ni yeye peke yake baina ya nabii wote ambaye alifufuka. Na leo hii yuko hai na anakuambia, kama ungependa kuokolewa lazima upitie kwangu. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Na najua kuna watu wanasema, lakini mimi nitaokoka vipi kwa sababu nina dhambi nyingi sana? Kuna watu wanasema mimi niko na dhambi nyingi sana, sidhani kama naweza okolewa. Mimi nimedanganya sana. Nafikiri Mungu hawezi akanisikia. Maandiko yanasema hakuna dhambi ambayo unaweza ukakuwa umefanya Mungu asikusamehe. Hata kama dhambi zako ziko vipi, Mungu ataweza kukuokoa na kukugeuza. Wengine wanasema mimi ni kaba mkubwa sana hii Mombasa, nimetumiwa, nimeharibika, mimi siwezi nikakombolewa. Kumbuka Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo, makahaba na matax collectors wataingia mbinguni kabla ya wale wanasema ya kwamba wako sawa, kwa sababu watasikia neno na wataweza kuikubali. Ukisikia neno la Mungu, ndugu yangu, utaweza kukombolewa. Haidhuru umefanya nini, haidhuru umepiga mtu, haidhuru umeua, haidhuru umedanganya, haidhuru umekuwa shoga, haidhuru umekuwa msagaji, umekuwa chochote, basi Mungu anaweza akakugeuza, akakufanya kiumbe kipya. Wengine wetu natuona hapa, tulikuwa walevi kupindukia. Kila siku tulikuwa tunalewa chakari, tunaokotwa kwa mitaro, lakini Mungu alipotukomboa. Sasa hii twaweza simama tukasema kwa kweli Mungu yuko na sisi. Tulivuta madawa kulevya, tukavuta maunga mabomu, lakini Mungu alipotukomboa tukakuwa viumbe vipya. Na hii leo tunaweza simama tukasema ya kwamba Mungu anakomboa na anaweza akakugeuza pia wewe. Kama umesikia hii habari njema, umesikia ya kwamba Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, na ungependa kukombolewa, ungependa kumwambia Yesu, pia mimi nifanye kiumbe kipya, popote ulipo, ningependa tukiri pamoja. Mahali umeketi, mahali umelala, mahali umesimama, ningependa tukiri pamoja, tumkubali Kristo
na kutoka hii leo utakuwa kiumbe kipya, atakugeuza na atakufanya tofauti. So popote ulipo na umesikia habari njema na ungependa kumwambia Yesu Kristo, nimekubali nifanye mtu tofauti, hii leo ningependa tuinamishe vichwa vyetu na tuweze kukiri pamoja. Inamisha kichwa chako popote ulipo na tuweze kukiri pamoja kumwambia Yesu, nimekubali. Na anasema yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Ataweza kukombolewa na ataweza kufanywa tofauti. Popote ulipo inamisha kichwa chako, narudia nyuma yangu, sema Mungu Baba, naja mbele yako hii leo. Nimesikia habari njema. Nimesikia jinsi Mungu alimtuma mwanao Yesu Kristo akuje ulimwenguni akakufa kwa sababu ya dhambi zangu na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nimekubali hiyo habari njema. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuniongoza milele. Nisaidie kwa hii njia yote ya imani. Kutoka leo nimeokoka na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji popote ulipo, kama umemkubali Kristo kutoka kwa moyo wako, basi wewe ni mtu tofauti. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Yesu Biblia inatuambia tumekufa na Kristo na tukafufuka naye. Basi kumbuka maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27, imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo ni hukumu. Na kama umekufa na Yesu Kristo kwa njia ya ukombozi, basi haufi tena. Wewe ni kiumbe kipya, uko na uzima wa milele, sio uzima wa muda basi, bali ni uzima wa milele. Hauwezi ukapoteza wokovu wako, you can never backslide, kwa sababu maandiko yanasema ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na mwana wa Mungu akikuweka huru, uko huru kweli. Nimeshukuru sana umenisikiliza wakati huu. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mzuri. Na vile vile niko na vijikaratasi hapa, ni vya bure. Tafadhali pokea moja, zimeandikwa Yesu anakupenda. Uweze kumhubiria mwingine, uweze kumuonyesha mistari ya kwamba kwa kweli unaweza.